Jeste, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Omega kutoka chako bora, jakusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew, na mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bao Media kwa wakati. Jeste bwana, moja story ambazo endelea kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mzee mzima Diamond bwana ambaye ni sio wa Wasafi kumjibu bwana mkubwa Mwijaku ambaye ni chawa bwana mkubwa Alikiba, lakini pia kumjibu mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani. Shini baada ya Mange Kimambi bwana siku ya jana kuunga mkono kauli ya mzee mzima Mwijaku, ambapo Mwijaku bwana alisikika kwenye moja interview ambayo amefanya na moja kituo cha habari kutoka Tanzania, lakini pia kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana Mwijaku alimchana makavu bwana mkubwa Diamond. Shini baada ya Diamond kuweka wazi hadharani kusema kwamba wazo ambao limekuwa likimuumiza kichwa kwa muda mrefu sana ni kuwa tajiri namba moja duniani. Kauli hii alizungumza Diamond Diamond bwana siku ya juzi kwenye concert ambayo alikuwa akiandaa kwa ajili ya maandalizi ya Wasafi Festival ya mwaka 2024. Alisikika bwana mkubwa Diamond akizungumza kusema kwamba miongoni mwa mawazo ambayo amekuwa akimsumbua sana kwa muda mrefu, anatamani kuwa tajiri namba moja duniani, kwa sababu hivi sasa bwana kwa hapa Tanzania hakuna mtu ambaye anamweza bwana mkubwa Diamond, especially kwa upande wa wasanii ambao amekuwa akifanya nao kazi, kwa maana kwamba sio Alikiba, sio Harmonize, wala msanii yote mkubwa hapa nchini Tanzania ambaye anaweza kumkuta kipesa bwana mkubwa Diamond. Lakini pia Diamond alifika mbali zaidi kuweka wazi kusema kwamba sio Tanzania tu, hata Afrika hivi sasa yuko kwenye lenki ya watu wakubwa, kwa sababu amekuwa akishindana na watu wakubwa kipesa, na amefika mbali zaidi kusema kwamba soon as possible atawaacha Afrika. Kwa hiyo Diamond amepata mafanikio makubwa sana na ndio maana amekuwa akijipiga kifua kujiona kwamba yeye ni miongoni mwa wasanii wakubwa, lakini pia ni miongoni mwa wasanii wenye pesa. Kwa hiyo hilo wazo ambalo alizungumza bwana mkubwa Diamond kusema kwamba limekuwa likimtatiza kwa muda mrefu sana kuwaza kuwa tajiri namba moja duniani, hilo ndilo lilimfanya bwana mkubwa Mwijaku kuanza kumzungumzia bwana mkubwa Diamond, lakini pia mwanadada Mange Kimambi kuunga mkono kauli ya bwana mkubwa Mwijaku. Na wawili wote hawa wawili hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi pamoja na mzee mzima Mwijaku bwana ni miongoni mwa watu ambao amekuwa akichukia sana mambo ambayo amekuwa akifanya bwana mkubwa Diamond, na ni ngumu sana kumsupport bwana mkubwa Diamond kwa lolote lile. Kwa hiyo hii kauli ambayo alizungumza Diamond ilimuinua Mwijaku, lakini pia Mange Kimambi naye pia alimuunga mkono bwana mkubwa Mwijaku juu ya kauli ambayo ameizungumza. Sasa Mwijaku bwana kwenye ukurasa wake wa Twitter kwanza aliandika kusema kwamba acha mawazo ya kipumbavu, hata 40% ya mkuti mzee mzima vunja bei ambaye ni tajiri wa kawaida sana hapa nchini Tanzania. Sasa unakuwaje na mawazo makubwa wakati hata haya mawazo madogo yamekushinda? Mpunguza mawazo ya kipumbavu, umejawa na maneno tu, utajiri wako wa maneno na wala sio matendo. Ni kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Mwijaku, lakini pia aliongezea kusema kwamba Diamond, umekuwa ukimiliki vitu ambavyo sio vya kwako, tunataka utuoneshe vitu vya kwako ambavyo vimesimama kwa jina lako. Umekuwa tu ukidhaminiwa na baadhi ya watu, lakini unakuwa ukijipiga kifua kujiona kwamba wewe ni miongoni mwa watu wenye pesa, lakini kweli kwamba sisi ambao tunafahamu siri yako tunajua yote ambayo umekuwa ukiyazungumza ni mambo ya uongo, umejawa tandalila tu kwa vitu ambavyo hauna. Kama una pesa basi tunataka ushindane na bwana mkubwa avunja bei kama utamweza hata kwa 40%, lakini kitu ambacho nakuomba tu ni kwamba punguza maneno. Kama unataka kufanikiwa, jitahidi kupunguza maneno, kwa sababu sio wote ambao unawazungumzia kwa mtandao wa jamii wanapenda mafanikio yako. Kwa hiyo dhalisha ile kwamba iko ambacho umekuwa ukizungumza kila siku ni kitu ambacho cha kupiga tu bla bla kwa vitu ambavyo hauna. Ni kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Mwijaku bwana kupitia ukurasa wake wa Twitter, lakini pia kwenye moja interview ambayo amefanya na moja kituo cha habari ambacho kiko Tanzania. Alizungumza pia hiyo hiyo kauli baada ya waandishi wa habari kumhoji baada ya kupost kupitia ukurasa wake wa Twitter kutokana na ile kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Diamond kusema kwamba miongoni mawazo ambayo amekuwa akimtatiza ni kuwa tajiri namba moja duniani, na soon as possible atakuwa tajiri namba moja duniani. Lakini bidada Mange Kimambi all the way from Marekani naye pia aliringilia hilo swala na kumuunga mkono bwana mkubwa Mwijaku kusema kwamba kakaangu, kiukweli umezungumza kwa sababu huyu mtu amekuwa akitusumbua kwa muda mrefu sana, ili aliyakuwa huko huko Tanzania kuna baadhi ya matajiri wadogo sana ikiwemo huyo vunja bei ambaye umemtaja Diamond amfikia hata therusi, lakini amekuwa akijisifia kwa vitu ambavyo hana. Mbona wewe vunja bei uwezo kumsikia hata siku moja akizungumza kwa mtandao jamii kusema kwamba yeye ana pesa, sijui anataka kuwa tajiri namba moja duniani? Ila mtu anakuwa tu na mawazo yake kimoyomoyo na anakuwa anapambana, anaongeza jitihada kufikia malengo yake, lakini kuanza kuzungumza zungumza kwa mtandao jamii, ukweli ni kwamba ni tantalila tu na kujitafutia trending, lakini hauna lolote. Na kwanza hivi sasa kimziki umeyumba. Kwa hiyo kakaangu Mwijaku, na ngunga mkono kwa hiyo ambacho umekizungumza. Hiyo ni kauli ambayo amezungumza bidada Mange Kimambi all the way from Marekani kuunga mkono kauli ya bwana mkubwa Mwijaku kumchana makambo na kubwa Diamond kumwambia kwamba hata uivunja bei tu hapa Bongo hamwezi, sasa ndio ataweza kuwa tajiri namba moja kuwazidi akina Elon Musk
ambayo sasa hivi amekuwa akishikilia namba moja ya utajiri duniani. Ni kitu ambacho kikweli imekuwa kitrend na kuzungumza mjadala mingi sana kwa mtu wa jamii hiyo ambayo nimekusogezea hapo mpenzi fadhili wetu wa Bomedi. Sasa baada ya mzee Mwijaku kuzungumza hayo na Mange Kimambi kumuunga mkono siku ya jana bwana kupitia ukurasa rasmi wa Instagram ya mzee mzima Diamond, ameona wajibu wote wawili kwa maana kwamba kumjibu mzee mzima Mwijaku ambaye ameanzisha imada, lakini pia kumjibu dada Mange Kimambi ambaye ameiunga mkono. Diamond ameandika kusema kwamba kwanza kitu ambacho nakishauri ni kwamba unapokuwa na lengo na wazo jitahidi kusimamia kwenye wazo lako na mtu asikuyumbishe kwa sababu maisha ni kupambana. Hakuna mtu anayejua kesho yake, na hawa wote ambao wamepata utajiri ambao tunaona hivi sasa waliaso kama hivi ambavyo sisi tunaaso. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba usikubali mtu kukatisha tamaa, usikubali mtu kukuyumbisha kwenye kile ambacho umekiwaza. Hiyo ni namba moja ambayo ameandika kwa mkubwa Damo. Lakini namba mbili ameandika kusema kwamba yeyote yule ambaye anaona kwamba kuna mtu ambaye ananizidi mimi kipesa, kwa maana kwamba ni tajiri kunizidi mimi, tukae sehemu tuanze kuoneshana utajiri, kwa maana kwamba tuanze kuoneshana vitu ambavyo tunamiliki, lakini pia tuanze kuoneshana pesa zile za benki ambazo tunamiliki. Kama amenizidi basi hapo nitanyua mikono, lakini kama itakuwa nimemzidi iwe fundisho kwa wengine ambao mmekuwa mkitaka kushindana na mimi. Kweli ni kwamba haya ninayozungumza hayatoki tu mdomoni, ila pia kuna vitendo ambavyo vipo, kwa maana kwamba pesa nilizokuwa nazo kwa Tanzania sijaona bado kwa hawa watu wadogo wadogo kama wanaweza wakanikuta. Sasa nataka huyo tajiri ambaye namuita kwamba wewe ni tajiri wako, tukae sehemu tuanze kushindana kipesa, ikiwemo mali lakini pia ikiwemo pesa ambazo tunazomiliki benki. Kama atanizidi basi nitananyua mikono, lakini pia ili iwe fundisho kwa wale wote ambao mmekuwa mkiniona kwamba maneno matupu na wala sina vitendo. Lakini ukweli ni kwamba kwa level ambazo nimefika hivi sasa hakuna mtu yote ambaye anaweza kashindana na mimi, na ndio maana hapa Tanzania nimeshajivua kusema kwamba sasa hivi level zangu ni za nje huko, kwa maana kwamba niko napambania nje na sio Tanzania tena kama ilivyokuwa mwanzo, sababu swala la Tanzania lishapita muda mrefu sana. Ndio maana hivi sasa mawazo yangu ni makubwa ya kuwaza mambo makubwa. Ni kauli ambayo amezungumza mwana mkubwa Diamond kumjibu mzee mzima Mwijaku, lakini pia Mange Kimambi ambaye ni dada wa taifa all the way from Marekani. Hii ni kutokana na hiki ambacho kimeonekana kusema kwamba huyu Diamond ambaye amekuwa akijisifia hamwezi hata mzee mzima vunja bei. Sasa baada ya hizi taarifa bana, baadhi ya mashabiki wameanza kuzungumza mambo mengi kwa mtandao jamii. Kuna baadhi ya mashabiki ambao wamemuunga mkono Diamond kwa hiki ambacho kizungumza, kusema kwamba ukweli ni kwamba Diamond bwana miongoni mwa wasanii ambao amekuwa akipambana sana, kwa hiyo kwa hili wazo ambalo ameliwaza soon as possible itakuja kutimia tu, kwa sababu Diamond hawezi kushindwa. Kama ameweza kuwa tajiri namba moja kwa wasanii hapa nchini Tanzania, sasa kama anashindwa kuwa tajiri namba moja duniani. Ni kauli ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki. Lakini kuna baadhi ya mashabiki wamekuwa hawamungi mkono Diamond, amekuwa akimunga mkono bwana mkuu Mwijaku, lakini pia bidada Mange Kimambi all the way from Marekani kumchana makavu Diamond, kusema kwamba Diamond bwana umejua bla bla tu, kwa maana kwamba kila siku umekuwa kutudanganya kwa vitu ambavyo huna. Ulitoa idea kwamba utatuletea ndege lakini kimya, mtu mwenye pesa hawezi kuwa na maneno tu, huwa vitendo tu vinaonekana. Ulitoa idea kwamba utanunua hoteli lakini hatukiona yote. Ukweli ni kwamba Diamond hauna pesa ila umejua tu bla bla. Ni kauli ambazo amezungumza baadhi ya mashabiki kumunga mkono mzee mzima Mwijaku, lakini pia mwanadada all the way from Marekani ambaye amezungumzia dada wa taifa bana Mange Kimambi. Sasa wewe mpenzi fadhili wetu wa Bomedi, nini cha kuzungumza juu ya kile ambacho tumeshughuzea? Unadhani kwamba wazo la bwana mkubwa Diamond la kuwa tajiri namba moja duniani unaweza kwamba litatimia juu ya haya ambayo amekuwa akiyazungumza, au ni bla bla tu kama amekuwa ambavyo amezungumza baadhi ya watu? Drop your comment juu hiki ambacho tumekusogezea. I hope umeenjoy na kufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa tengene kale ambako tunatenda hapa Bomedi, ambacho tunaomba tu nikuendelea kusana nasi bwana kwa kubonyeza neno la ndiko subscribe, lakini pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa video zetu zote ambazo kuna tunatenda hapa Bomedi kwa kati. This is the voice of our registered Andrew, the most expensive reporter for Bomedi. Baki nasi for more update.